Nimepokea maswali mwe mtazamaji wa Pincha Tashinda kwenye Facebook, Instagram, asa huko na YouTube. Maswali ambayo ningetaka nitoe ufanuzi mambo mawili. Cha kwanza, watu wengi wanasema nikisema Yesu akuwa Mkristo watu wengi wananishambulia. Sio wengi, vijana mitume, manabii hawa. Sasa mzee kazeeka kuisha huyu, kwa mwelekeo. Wewe sikiza kwanza. Ukitafuta wahubiri ambao Biblia wanajua duniani, sio Afrika, duniani, ukiwa 10 na mimi nimo. Sio 1,000. Nimo. Na sio tu najua Biblia, na ujua Ukristo kwa madhehebu yote. Mimi sikurupuka tu. Pia nimesoma chuo cha Biblia. Mwaka 84, 85 nilikuwa Morogoro Bible College. Na diploma hapa ya chuo cha Biblia cha Morogoro. Nimesoma 84, 85. Nimehitimu mwaka 86. Wewe shule kwa wapi? Baba na bibi na bila mtume mwaka 83, 84 ulikuwa wapi wewe? Naudia tena, Yesu hakuwa Mkristo. Ila alikuwa Kristo. Wanafunzi wake, Wayahudi wao ndio walikuwa wanakataa, sababu Kristo wao wanaamini Kristo hajaja. Mpaka leo Wayahudi pale Yerusalemu, Tel Aviv, wanaamini sehemu kubwa ya Wayahudi wanaamini Masia, yeye Kristo bado hajazaliwa. Kwa bado wamebaki pale pale kwenye Torati mpaka leo wanamsubiri Kristo. Yule Mgalilaya hawaamini kama alikuwa ndio Kristo. Bado wamestick kwenye Torati yao. Kwa hiyo wanafunzi kina Petro, Paulo walikuwa wanasisitiza Yesu ndio Kristo. Yesu ndio Kristo. Ndio akapachukua jina wakaitwa Kristo pale Antiokia. Matendo ya Mitume 10:11. Ndio kwa mara ya kwanza sisi tukaitwa Wakristo, yani hawa wa yule Kristo. Kama kunaweza kutoka hawa walokole, sababu kwa sababu Yesu anaokuwa walokole Uganda, walokole za kule Uganda, walokole hawa. Lakini sisi ni Wakristo, ulokole tumepewa kama jina la ziaka, walokole hawa kama ziaka. Kisi ni Wakristo wanaoamini Yesu anaokoa. Kwa Pentekoste wakaitwa walokole. Unaelewa? Na wengine wakaitwa Protestanti. Na wengine wakaitwa Sabato. Unaelewa? Wanasema ndio utajua Biblia mjui. Wewe mzee wapako. Kwa hiyo Yesu si alikuwa anasali? Alikuwa anakwenda kwa sinagogi. Sinagogi sio kanisa. Soma kamusi kule ya Biblia. Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Dini mbili kuabudu zinatumia msikiti, dini mbili. Muislamu anatumia msikiti. Na Myahudi anatumia msikiti. Mkristo ndio anatumia kanisa. Sasa wakati wa Yesu msikiti ulikuwa mmoja wa Wayahudi. Tofauti Mkristo msikiti wa Waislamu na Wakristo, msikiti wa Wakristo wanasoma Torati. Msikiti wa Wayahudi wanasoma Torati ya Musa na sheria za Musa. Msikiti wa Uislamu wanasoma Qur'an tukufu. Kwa Yesu hakusali kanisani hata moja, alisali msikitini, sinagogi ni msikiti. Hekalu lile lilikuwa sio msikiti, kwani hekalu lilikuwa sio kanisa, lilikuwa ni hekalu. Alikuwa hubiri Yesu mle kwenye hekalu. Alikuwa hubiri Injili na hubiri Torati ya Musa na sheria zake. Hekalu. Na ndio maana Ukristo ambao mnauona leo sio ule ambao Yesu aliuacha. Ukristo huu akachukua wazungu huko, wakaenda huko waka sawa kukarabati, waliuchakata. Wakauchakata ndio kaenda he. Ndio maana makanisa yote hakuna kanisa hata moja ambao Yesu amekuingia kusali, hata moja.
kwa sababu yalikuwa hayako. Yeye aliacha wanafunzi 11 Yerusalemu, akamwambia msitoke Yerusalemu nyinyi wanafunzi wangu mpaka mpokee nguvu za Roho Mtakatifu. Wale wanafunzi ndio wakatoka Uyahudi wakaenda Ulaya kuhubiri injili. Rumi sijui wapi, huko sijui wapi, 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 wapi. Wakaanza kuueneza Ukristo. Wengine wakaenda India. Ka Petro alifia Italy, Rumi Petro akihubiri injili. Kaisari Nero alimua Petro. Na Ukristo ulipata nguvu sana baada ya Konstantino, Kaisari wa Kirumi, kukubali kuwa Mkristo. Yeye ndio alichagiza sana Ukristo upata heshima duniani. Sababu alikuwa mtu anatoka taifa kubwa na tawala dunia. Kiongozi anatoka taifa kubwa na dunia akakubali kuwa Mkristo. Ndio Ukristo akapata nguvu sana toka kwa Warumi Italy. Baada ya Nero kuuzalisha Ukristo, Kaisari mwingine alifuata Konstantino akakubali kuwa Mkristo, ndio Kristo akapata nguvu. Nadhani tumeelewana. Hilo tumeelewana. La pili, watu wanasema taraka na je ni halali wa Kristo kutoa taraka? Je, ni halali Mkristo kuoa mtu ambaye sio Mkristo? Biblia mahali pengi inakataza katika Torati Myahudi asioe mtu ambaye si Myahudi. Na baadhi ya maandiko watu wanalazimisha wampia si vyema ndoa ikafunga mtu ambaye haamini sawa sawa. Kwa Wayahudi wao walikatazwa wasioe nje ya Israeli. Wayahudi asioe mataifa, waoane wao kwa wao pale kama nchi. Na sababu Mungu alisema mkioa watu ambao si Wayahudi mtapata madhara ya kiimani, watawabadilisha imani, mtaanza kwa huduma sana kama wao. Kwa ili mdumu kuwa waaminifu kwa Mungu, msitoke kuwa nje ya mataifa. Watawabadilisha mioyo yenu, watawakengeusha. Msioe makafiri, mataifa msioe. Na Wakristo nao wakachukua hilo, likaenda kitabu cha Wakorinto kule, msifukue na lazima sio sawa sawa, shida nini. Sasa Wakristo wao wamekwenda mbali zaidi. Wakristo hata wao wenyewe madhehebu yale, yani kwa Pentecost haruhusi kuwa sio Mkatoliki huko. Alumtengwa, unatengwa. Wote kabisa ni Wanyiramba, wote ni Wabena, lakini moja Mkatoliki, moja Mpentekoste, hamarufuku. Na marufuku nyingine ya wanawake kuwa wachungaji. Na wananiuliza, je, mwanamke anaweza kuwa mchungaji? Ni maandiko machache sana yanaruhusu mwanamke kuwa mchungaji au kuwa askofu. Ni kama hayapo. Hakuna andiko la moja kwa moja hivi ambalo linamtaka mwanamke awe mchungaji au askofu, alipo. Ndio mama alipote wanasema askofu awe ni mume wa mke moja. Haisemi awe mwanamke wa mume moja. Kuna maandiko kama ya kulazimisha hivi, sio ya Debora, sio Debora. Sasa Debora kwa kuhani. Alikuwa nabii. Na sio nabii mtabiri tu. Maana ukuhani, makuhani ndio wanasimama kwa niaba ya maaskofu. Yaani chuo ambacho alikuwa nacho kuhani ndio wa Musa ndio askofu leo. Kuhani mkuu, askofu mkuu. Ndio. Na makuhani ilikuwa ni kazi special. Kwanza sio kila Myahudi anaweza kuwa kuhani. Lazima awe anatokana na kabila la Walawi. Na sio tu kabila la Walawi, atokani na uzao wa Haruni. Kuna mambo katika maandiko ni special sana. Kwa hakuna mahali maandiko mengi yanakataza mwanamke asishiriki mambo ya kuongoza kanisa. Wanasema mwanamke kama ana maswali akaulize wake zao. Kama Paulo ndio kabisa, Paulo hakutaka kusikia habari ya wanawake kuwa viongozi. Hata Yesu pia, ndio maana katika wanafunzi 12, japo alikuwa na Mariamu, akuchagua hata mmoja mwanamke. Hata mmoja. Sasa, kwa nini? Kwa nini wanawake wengine ni wachungaji, maskofu na nini? Viongozi wengi sana wa Kikristo wanaamini
wanawake hawakuwa viongozi wa kiroho, si kwa maana ya Mungu, ila kwa maana ya utamaduni wa Kiyahudi. Yani Mungu aliheshimu utamaduni wa Kiyahudi, na wanawake hawakuwa viongozi wa kiroho, maaskofu na wachungaji, si kwa minajili ya Mungu, kwamba ni dhambi. Ni utamaduni wa Kiyahudi. Kwa kanisa likakaa likachakata, sema likachakachua, likachakata, mchakato ukaendelea, ukaruhusu wanawake kuwa wachungaji na hata maaskofu. Na ni baadhi ya makanisa, kanisa kama Katoliki mpaka leo halikubaliani mwanamke kuwa padre, hakuwa askofu mpaka leo. Na wale wanakwenda mbali zaidi, hata mwanampadi kuwa na mke hawataki. Na wana maandiko, Paulo alikataa mtu kama Paulo akuwa na mke, Petro akuwa na mke. Walikuwa na wake kwanza, waliacha ili kufanya kazi ya Mungu kwa kasi zaidi. Na mengine mimi sijui mbona, na mengine. Kwa hiyo hata hili la Kristo kuoa watu wa dini nyingine, ningeamini mchakato ule ule ambao ulifanywa kuwaingiza wanawake katika uongozi wa kanisa, kuwafanya maaskofu na wachungaji, mchakato huo ndio uendelee, ufanyike mchakato huo kuruhusu Wakristo kuoa watu wa dini zingine, Wakristo kuoa watu wa dhehebu lingine. Yani Mkristo wa dhehebu B aruhusiwe kuoa Mkristo wa dhehebu C. Mchakato huo utumike huo ambao utumika kuruhusu wanawake kuwa maaskofu, huo utumike pia kuruhusu watu waoe watu wa madhehebu mengine. Kwa sababu wakati Mungu anapiga marufuku Wakristo wasioe watu wa dhehebu lingine, Ukristo hakuwa hivi. Bado imani, watu walikuwa wateke sana katika imani, wachanga, rahisi kupotoshwa. Wayahudi walikuwa ni wateke sana, ndio kwanza wamepewa Torati hata miaka 40 haijafika au 100 haijafika, lakini mataifa mengine yamekuwa pagani miaka zaidi ya 3000. Rahisi wale pagani wale kuwaharibu hawa. Sasa nifanyaje hawa watu hawa wabaki na imani hii ya Torati ya Musa, wasioe wale, wasichangamane na wale, ili hawa wajisimike katika imani. Maana wakichangia na wale, kwanza watazaa na wale wapagani, watakuwa na wajomba kule, na wale wajomba ni wapagani. Rahisi hawa wakatikiswa kiimani. Cha msingi msiende kule. Kwa ilikuwa ni swala la mazingira tu. Hasa haiwezekani leo Biblia ambayo imeandikwa miaka 3000 iliyopita, mazingira wakati Biblia inaandikwa na ya leo tofauti. Mazingira ya Musa sio ya leo. Mazingira yamebadilika sana. Wayahudi wameshikwa nchi, wameshitambua. Myahudi hata akiwa nani anabaki kuwa Myahudi tu. Na dini yake tayari wana misingi ya imani. Imekuwa sio dini tena, imekuwa ni mfumo wa maisha yao, utamaduni wao, Torati. Katika ulimwengu wa leo, kuambia watu wa dini hii wasio dini nyingine ile ngumu kweli kweli. Lazima wanazuoni wao wanakaa kwamba jambo hili kweli. Kwa mfano Biblia inasema dini ya Kiyahudi ilienezwa kwa vita, kwa upanga. Wayahudi wameingia pale Palestina kiubabe. Ilikuwa sio nchi yao ile. Nchi ya Wafilisti ile, nchi ya Waamori, Wayebusi. Waliwatwanga wa nchi ile. Wakati wa Gideon, wakati wa Joshua. Wakawatwanga, wakaua, wakakaa pale kimabavu Wayahudi. Toka baba zao. Sasa leo ukisema tueneze dini, tuwatwange wengine, tuwatwange wale Waganda watoke tu, ulimwengu umeenda mbali. Zamani wakati wa Moses, mwanamke akifanya ombi ya uzinzi wa mwanaume, mnapiga mawe mpaka mtu anakufa. Leo ulimwengu umeenda mbali, unapeleka mahakamani. Leo mimi nikiamua nieneze Kristo kama ambao ulienezwa na kule katika Biblia kwa upanga, sio kwa nini? Nikianza tu dakika mbili tu, jeshi la polisi hili mahakamani, muuaji, mhalifu, gaidi, sijui nini. Mwenewa, kwa lazima mnapokaa baada ya miaka 100 mnaudia upya yale mambo bila kumkosea Mungu, bila kutenda dhambi. Je, leo mambo haya yanaendana kweli? Kama tumekubali kwamba wanawake sasa wawe maaskofu, ni wakati tu. Lakini zamani mwanamke kuwa askofu, kuwa mchungaji, wapi na wapi? Kule
akai nani mwamke kule leo wanasimikwa leo ni maskofu kwa sababu hamwezi kujenga jamii yenye amani na utulivu kama jamii inabaguana. Tungetamani sio tu kwamba watu wa mazee watu wa dini A waoe watu wa dini B, lakini tukiacha makabila, mnapokuwa na mjomba mbena, shangazi muhe, mjomba muhaya, shangazi sio mtengereko, sio nani sio makua, sio nani sio nani, yani watu wale wakini ngumu sana ubaguzi wa yani ubaguzi wa kabila kutokea. Maana ambao watu wamechanganyikana kwa makabila uko moja lakini yako makabila sita. Mgeni mjomba, mgeni binamu, mgeni shangazi, mgeni baba mdogo, mgeni lakini makabila matano. Mlebele kwenye ukoo mmoja kuna Wapale, kuna Wasukuma, kuna Wandengereko, kuna Wamasai. Ni rahisi sana kumaliza ubaguzi wa kabila. Maana kuna wajomba. Lakini unapokuwa kabila moja tu, kabila moja kabisa kabisa hivi, rahisi sana ukabila kuingia. Ukabila mnaweza kumaliza kwa kuchanganya damu. Kwa kuchanganya damu. Hata kwenye dini vile vile. Kule kwetu sisi 99% ni wa Kristo. 99.9% ni wa Kristo. Mtu wa dini ingii wanashangaa, "Wewe dini gani?" Kama sio Mkristo wanakushangaa. Mimi dada zangu wawili waliolewa na mtu wa dini nyingine. Mmoja aliona mtu wa dini nyingine dinge. Walitengwa. Ikawa ni kikao. Unaolewa na dini? Lakini wote ni wale wale kabila moja. Lakini tofauti dini tu. Hapana. Hapana. Mnapoamua sababu za Mungu kumwambia Musa katika Torati msiende kwa wale wapagani waabudu masanamu leo hazipo. Tayari Ukristo umeshakuwa mfumo wa maisha. Sasa hiyo sio sema 100%. Ni vizuri wanazuoni wasiwe na akili za mgando. Mazingira ya Torati inashuka na ya leo tofauti. Tofauti kubwa kabisa. Kubwa kabisa. Hayo. Na mengine labda tuseme nasema. Kwa sababu kwa mfano Ukristo, kuna Ukristo wa Ujerumani, kuna Ukristo wa Italy, yani Warumi, kuna Ukristo wa Uingereza, kuna Ukristo wa Kimarekani. Na kila nchi ilipeleka Ukristo pamoja na utamaduni wake. Akihubiri Muitaliano unaona Uitaliano. Akihubiri Ujerumani unaona Ujerumani kwa sababu ya utamaduni. Hata makanisa yanajengwa sana na utamaduni wa nchi ilikotoka majengwa. Hata nyimbo hizo zinaimba, zinabatenza rohoni. Yesu aliniita njoo kwangu, kuna maji, maji ya uzima bure, unywe uwe hai. Hii tuni ni ya kizungu. Tuni ile toni yao. Kwa waleta mambo yao na dini. Kwa lazima ujue katika kila dini kuna utamaduni wa dini kuanzia. Sasa mnaacha utamaduni, mnachukua dini. Mnaacha utamaduni wambo kwa dini imetoka, mnachukua dini. Wamarekani walichukua dini kutoka Ulaya, wakaacha Ulaya ule, wakaja na dini zao za Upentekoste. Waingereza walichukua dini toka kwa Warumi, wakaacha Urumi ule, wakachukua dini peke yake. Wakapachika na uangalikani wao mle na tamaduni zao za Kiingereza. Na dini hiyo sasa itakuwa chini ya malkia, wakaipeleka duniani. Na Wajerumani kadhalika, wakachukua dini ile toka kwa kutoka Warumi. Yeah. Wakatoa ule Katoliki, wakaweka mambo yao, wakaipeleka duniani. Kwa wakati wote watu wenye akili na wenye akili huwa hawachukui dini na utamaduni. Wanachukua dini tu. Hata wa Italiano, Rumi, Petro alifia pale. Petro. Wakachukua tu dini toka kwa Wayahudi, Yesu Kristo mwana wa Mungu, Bikira Maria, lakini wakachukua, wakaacha Uyahudi, wakachukua dini, wakapachika na utamaduni wao wa Kiitaliano, wa Kirumi. Wakapeka dini duniani. Ndio maana ndani ya kila dini unakuta utamaduni wa dini ilikotoka. Hata kuzungumza, hawazungumzi kama Wayahudi, wanazungumza kama Waitaliano. Hawazungumzi kama Waitaliano, dini yao wanaeneza kama
kama Wajerumani. Mimi leo nilikuwa na nguvu kama natoka na nguvu, ningepeleka dini duniani na ningewaambia watu wote kwamba ukitaka Mungu akusikilize vizuri, omba Kiswahili. Ndio ningefanya, ningekuwa na nguvu, naenda kule kuhubiri injili wapi, kwa India, wapi, nawaambia lugha rasmi ya Mungu ni Kiswahili. Zote hizo Mungu anasikia, lakini rasmi ni Kiswahili. Ndivyo wanamfanya wenzetu kuinda maslahi ya tamaduni na mila za ambako dini zinatoka. Kwa lazima mnapokaa baada ya miaka kaza, lazima mjue, mnyumbuke, hivi ni kweli Biblia imeandikwa miaka 3,500 iliyopita, leo kweli mazingira kote magumu kweli kweli? Zamani kwetu huko Afrika na dunia kote, ukifanya mapinduzi ya nchi kama Thomas Sankara, unapigiwa makofi na wenzako, na kesho unaingia umoja wa Afrika kama kiongozi wa nchi ifani, unakuwa mpaka Umoja wa Mataifa. Lakini dunia sasa imeendelea, haitaki tena tawala za kijeshi, wanataka tawala zinazotokana na kula za wananchi, demokrasia. Dunia inabadilika, inabadilika katika eneo mengi tu, na ndio maana sasa nadhani hayo kwa leo niishie hapo. Ili mjenge umoja vizuri, lazima mchanganye damu, msikubali ukoo mzima na kwa dini moja tu, ukoo wote wa Kristo, wote tu Kristo zetu mmoja. Simtona mtono wale wengine sio wenzenu. Ah, mnachanganya. Kwenye ukoo mmoja huko kuna Pentecoste, kuna Morovian, kuna Mruteli, kuna Mkatoliki na kuna pagani humo. Rais mkawa moja. Lakini mkiwa kijiji chote mko dini moja, tuzee mmoja. Mtono wale kama si wenzenu, wakati wote ni Wanyaturu. Akitaka mtu kuwagawa, jamii ambayo imegawanyika kidini hivyo, akitaka mtu kuwagawa, rais tu. Rais kabisa. Wale si wenzenu. Rais kabisa. Lakini kwa wale si wenzenu, kule kuna mjomba dini nyingine, huku kuna binamu dini nyingine. Ngumu kuigawa jamii ambayo imeshikamana namna hii. Ngumu kweli kweli. Ngumu hasa. Kwa hiyo mnaweza mkajenga umoja bila kumkosea Mungu. Mnaweza mkajenga jamii yenye mshikamano mzuri bila kumkosea Mungu. Maukaba, sisi wa Kristo tushikamane. Mnashikamana zidi ya nani? Mara nyingi mtu anaanza tushikamane zidi ya nani? Tujenge umoja kama wa Kristo, zidi ya nani? Utagundua sasa jenge umoja zidi ya dini fulani. Hapana. Tujenge umoja zidi ya shetani. Tujenge umoja zidi ya ibilisi. Sio tujenge umoja sisi kama wa Kristo zidi ya dini nyingine. Hapana. Sio Biblia. Tujenge mshikamano sisi wa Kristo zidi ya shetani na mashetani na maibilisi na majini. Sio zidi ya dini nyingine. Wale wengine wale ni kabila letu, wajomba zetu, shangazi zetu wengine wako huko. Sasa umoja zidi ya nani? Mshikamano zidi ya nani? Wewe unaongeaje mshikamano wa sisi kama sisi ndani ya nchi moja? Kama ndani ya nchi moja mnakuwa na mshikamano mitatu. Ndani ya nchi moja mna mshikamano mitatu. Mna mshikamano sisi kama kabila letu. Hisi kama Nyakyusa tushikamane. Hisi kama Wahehe tushikamane. Mnashikamana zidi ya nani? Ninyi Wahehe mnashikamana zidi ya nani? Sisi Wabena tushikamane kabisa. Kiwe kitu kimoja Wabena zidi ya nani? Semeni sisi wa Tanzania tushikamane. Tuwe kitu kimoja. Sisi ni wa Tanzania. Mimi wanaangalia kwenye vikao vya wachungaji. Tuwe moja wa Kristo. Tuwe moja zidi ya nani? Zidi ya nani baba askofu? Zidi ya nani? Nikujidanganya tu. Nikujidanganya kabisa. Kwa mnaweza mkashikamana nyinyi zidi ya dini fulani afu mkafikia eti mtasali vipi? Msifanye hivyo. Mwenye akili hujifunza kwa makosa ya watu wengine. Lakini mjinga hujifunza kwa makosa yake mwenyewe. Msifanye makosa. Jifunzeni kupitia wengine waliokosea. Waliowaona watu wa madhehebu mengine sio wenzao. Wanawasengenya watu wa madhehebu mengine. Dini nyingine mnawasengenya wale. Ni ujinga. Tena ni ujinga kweli.
ni ujinga, tena ni umaskini. Umaskini wa fikra, umaskini wa kipato, umaskini wa kila kitu. Huwezi kumbagua mtu wa kabila, kabila moja, inchi moja, eti sababu sio mwenzako, sio dini yako. Tushikamane sio Pentecost, zidi ya nani? Si mnaona tushikamane sio Pentecost zidi ya Mluteli. Sasa Mluteli ni Mburundi. Mluteli ni Msomali. Tushikamane zidi ya shetani. Ndio adui yetu. Tushikamane zidi ya matendo mabaya. Matendo maovu. Tushikamane kueneza upendo. Tushikamane kueneza amani. Tushikamane kueneza ujirani mwema. Tushikamane kuombeana mema na baraka. Tushikamane kujenga shule na hospitali na vitu vya yatima. Tushikamane. Tushikamane zidi ya watu wengine wale. Hapana. Najua nimesema haya mtazao msofa kwa msofa kwa ndio mimi ndio chief wa Sandu Anton Sekero. Natakia kila la heri. Mungu akubariki.